yani ni plot, yani ina kufeva. Si ati ni ile imenyongwa. Plot zetu ni zile kubwa. So this is Kilimambogo phase 6. Tumekuwa na Kilimambogo phase 1, 2, 3, 4, 5, sahi tuko 6. Na usiachwe na hii opportunity. Grab yours, niweze kujua vile maisha ya baadaye itakuwa. Na namba ya simu usisahau ni 0700 34 34 34.